Na nichukue pia nafasi ya kumpongeza tena kwa dhati Mheshimiwa Yusuf kwa kuweza kuleta hoja hii. Hoja hii ambayo muhimu sana. Na kwa mara ya kwanza Bwana Speaker nimeweza kuona rafiki yangu bunge wa Embakasi East Bwana Babu Owino amekuwa amebeba kitabu ya kamusi. Kamusi hiyo ya Kiswahili wakati Mheshimiwa Mishi Mbogo alikuwa akizungumza alikuwa anapitia pitia ile alikuwa anapitia pitia ile kamusi ndio ajue umuhimu ya ile Kiswahili. Na ningeomba Bwana Speaker, unajua huyu rafiki yangu Babu Owino amekuwa akifundisha wanafunzi wa form 4 katika mtandao wake wa Facebook, na ningemuomba kuanzia kesho pia aweze kufundisha kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kuna wanafunzi wengi hapa Kenya ambao hawaelewi ile kizungu yake, ile Kiingereza yake ile kubwa kubwa. Machi. Kwa hivyo Mheshimiwa Mishi Mboko na kupongeza na nakuomba kwa siku ya leo pia umorodheshe Mheshimiwa Babu Owino kama mwanafunzi wako wa Kiswahili, kwa sababu Kiswahili chake ni mbovu sana na hakieleweki anapozungumza Kiswahili. Kwa hiyo yote with sugar. Kwa naunga mkono hoja hii. Nafasi hii itamuendea Bwana Joseph Lelmengit kutoka Mgwen. Iwapo Mheshimiwa Joseph Lelmengit hayupo, nafasi itamwendea Bwana Abdu, Bwana Robert Kukose. Nashukuru Bwana Speaker kunipa nafasi hii ili niweze kuchangia mswada huu ambaye imeletwa na Mheshimiwa Yusuf Hassan mbunge wa Kamkunji, ambayo hoja lake ni kubuni kamati ya Kiswahili ya kitaifa la Kenya. Bwana Speaker, lugha yetu ya Kiswahili ni lugha safi, na itakuwa ni mzuri Kiswahili kienda sambamba na Kiingereza, kwa sababu unajua mambo mingi yale tunaongea katika dunia hii, lugha ambayo tunaitumia ni lugha ambayo inatakana kutuwezesha kufanya shughuli kadha wa kadha, hasa shughuli za kibiashara, shughuli za kimasomo, shughuli sa hata matibabu. Hata mimi kama daktari Bwana Speaker, mara mingi unapoongea na mgonjwa, mgonjwa akuelezee ugonjwa wake kwa lugha ambayo unaweza kuielewa, kwa sababu unajua wengine wanapoongea wanaweza tumia lugha ambayo haieleweki, na hasa kisasi cha kisasa ambapo wanatumia lugha nyingine, lugha ya mtaa, lugha ambayo inaitwa sheng, ambayo kwa mfano rafiki yangu Mheshimiwa Babu Owino yeye ni mtu wa kuongea lugha ya sheng, pamoja na kule mjumbe wa jirani yangu ya sapoti Mheshimiwa Kale Pamisi, hawa ni vijana ambao lugha yao ni sheng, na hiyo ni kupoteza lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu sheng sio lugha ambayo inaeleweka kwa Wakenya wengi na taifa nyingi. Unajua wanasema Kiswahili kilisaliwa kule Sansibari. Mbunge wa Embakasi. Embakasi.
rafiki yangu mbunge wa Embakasi East bwana Babu Owino amekuwa amebeba kitabu ya kamusi hiyo ya Kiswahili.